Na mpenzi mtazamaji wangu, kila inapofika Aprili hasa tarehe 14 inakuwa ni harakati ya wapendanao, hasa wanapoita katika kimombo Valentine's Day. Na basi runinga ya Porojo imeweza kutangamana na baadhi ya Wakenya, na hii hapa maoni yao. Sorry Valentine, by the way, napangia ku surprise me. Sijamwambia what specifically nitampea, but it's a big surprise. Let me say it's gonna be a big surprise. Ni zile vitu yetu kwa demo, and I'm sure she's gonna love it. Yeah. Za unajua kinywaji ni muhimu. Sasa ju mimi sichukuagi hizi za kufanya mtu anadiororoka. Nitaenda tu nitafute maziwa. Unajua jirago na kwaga pia na ng'ombe ambazo anaweza kamua. Nitaenda nikamue kama lita tano hivi. Nikuje nipashe moto ishe mke ishe mke, nikae chini niadharie. Hiyo ndio Valentine yangu ya siku hiyo. This Valentine's, I'm okay with my friends here actually. I'm my best friend. We're visiting the Maldives. We're going from Maldives first. Okay, it was a surprise though. But actually, I was planning to. Nilikuwa nimebook tickets za ndege. So Maldives is one of the places kwenye tunaenda. Alafu we having another trip. Okay, tukitoka Maldives date 14 on the 15th of February, it will be on a Saturday, tuta visit another place in Ndar Peleka. Okay, itakuwa surprise. So they are my friends by the way. And yeah, only that. Pamoja na hayo, matayarisho kabambe ya kongamano la wanaume almaarufu wanavyoita katika kimombo the men's conference ishaanza tayari. Na sasa tunaungana na ripota wetu Mnando moja kwa moja kutoka Lesotho akitueleza hali halisia ya mambo. Mnando, kama unanipata, hebu nieleze hali ikoje kwa sasa, labda matayarisho yakoje? Naam, bila shaka Poleti, na kupokea kwa ufasa nikiwa katika upande huu wa Lesotho ambapo kuna kongamano la wanaume almaarufu men's conference. Ukiangalia nyuma yangu unaona kwamba lango limeweza kufungwa. Ina ishara kwamba hakuna mwanaume mwingine anaweza kuingia, maanake kumejaa. Upande wangu wa kushoto ukiangalia unaona pale kuna mapokezi, kwa kimombo wanaita reception. Na ukiniruhusu nitaweza kuungana na Wakenya ambao wameweza kuhudhuria kongamano hili, na nitaweza kusema na wao. Ningetaka tuanze na bwana Barenda kutoka Gabatura Isiolo. Naam. Uko na yapi ya kusema kuhusu kongamano hili? Wallahi ni chenye nasema kwanza, ni nzuri kwanza, nimefurahia. Mimi ametupa gani yangu mbusi bibi wote huko. Mimi ameamua leo anakuja anasherekea men's conference ya wanaume. Na labda unaweza kutueleza kuna Valentine's katika ile upande wenu wa Isiolo? Mimi sijawahi sikia Valentine's, sababu ndio sitaki Valentine's. Hata kwa dini haikubali. Wala ikini dini akubali abadan. Haikubali kabisa. Upande wangu mwingine hapa tuna kijana kutoka Kakamega anajulikana kama Gibu. Gibu, labda unaweza kutueleza labda ni yapi unatarajia na ni yapi umekuwa ukifinyilo ungetaka yaweze kusemewa katika men's conference? Juzi pana nilituma fare. Pana akakosa kukuja pana. Sasa saizi ndo mande nimejiwasilisha huku. Kwanza niko na swali. Kuna chakula. Chakula hiko, manake niliweza kuona ng'ombe zimefikishwa. Hati niku nyumbani, hati naweza kukaa chini. Naam, asanti sana. Pia sasa tuko na mkurugenzi mkubwa wa kongamano hili, anaitwa bwana Soit. Anaweza kutueleza labda ni yapi tunatarajia hapa katika kongamano hili? Asante sana. Ndio tumewasili kutoka nchini Nairobi nchini Kenya, ndio tumetua. Nimekuja tu kuangalia maandalizi ya men's conference ama kongamano la wanaume ambayo itafanyika hivi kesho siku ya Valentine. Na maandalizi hapa yako sawa sawa kabisa. Kitu ya kwanza watu ambao watazungumza kesho, ambaye mwenye anazungumza kabisa, ambaye tunasema guest speaker, atakuwa ni bwana Kibor. Tumezungumza naye sasa hivi, anapanga kuchukua ndege kufika hapa. Alafu pia tuko na kina DJ Shiti, Shaviwero. Shaviwero ndio watakuwa anafanya mambo na entertainment. Alafu mambo na chakula tumeketa for kabisa. Aye, ina shida, kila mtu anafanya mambo yake. Kwa hivyo mimi nazaambia wanaume wote waungane wakuje men conference, due it is lively. Juu hapa tunataka kuungana pamoja, tukatae mambo ya kukulua fair. Hapo si tunaungana? Hapo tumeungana. Men's power. Power. Men's power. Power. Sasa power. Kabisa. Aya, fair ikuliwi tena. Haikuliwi. Wanaume hawafai kuoga mara tatu kwa siku. Ai. Hapa si. Hatuogi. Hapa si kujipaka mafuta. Bana. We want to be the old men that we used to be. Yes. That's all about. Wanaume ni jasho. Ah, naam.
bwana pole ti kama hauna lingine la kuuliza naweza kurudishia usukani upande ule mwingine. Na huyo amekuwa ni reporter wetu Mnadha akitueleza mambo na naona kwamba bila shaka inafurahisha sana hali iliyoko kwa sasa. Ni hali tuliyokuandalia kwa sasa ni runinga yako naipenda Korojo. Kwa heri.